ensemo ya banyene chinyumba choko ni amarua gosechiba ase county yo bakora wano munyakero go James Nyakangi Jemo niko yababetereria gosie ka chinyombe cho chonsi choko ni binyuwa yemagega yo gotwara igikaro no modisi siwe sub county ya Nyamira South omoswati Florence abwa somulikitogero Peter gutumanya amange Kukwana neta television na segetike Uhuru Garden Square yego toka se wadi ya township wa se bunge ya West Mogirango omorai wabwa onchori ya se county ya Nyamira boigo yoligi tekerokyo wemsi ya se wadi ya township wa moske James Nyakangi Jemo. Nigabirega kwe sokia na kukwane rigoro yoko teneniwa wechiba ase county ya Nyamira. Una toika wada devingo nye tubwa di license yo endosi yekebi asara. Automatically buna angu kwa nabona ya. Ya roka nirenga Nyamira county yengima. Aba fanyi biashara bonsi pi babu ate chi hoteli chikoni ya lika. Bonsi pi babu ate chi bar, babu ate chi wine and spirit, babu ate chi stockist, chi wholesalers. Nonde vyensi ukodili na lika business, tabu ene tiko igore biashara. Ege ndeki ya tigire members baachire no nyambaya baachire no wichano konende baachande kire. Kia era members ya wange bateke mete biashara biviyabo, konyora no nye liogo. Kwaka na chifis, chirendi, mafanyi kazi, chistima, mache nevi ndevi nge ndava lengkore. Vigo mwishimiwa jemo ni gabu hata kuchase serikali ye county Nyamira. Digabono, county government e prepare kumangane chila isenzi ave tayari. Wethera ase department, ni matenga nduwa kwana tukaiwana. Buna bako inspection Tuesday, vaishu chila isenzi immediately kusudi abafanyi biashara baira negasi. Na intu buna abafanyi biashara tuasabi renga... Nonya ikulos kiale ngoyo te banga bara imbe soyi ase mangana ya ye biasara. Togo sabanga bara iba ito ba gusibo no. Mono mono mogava no ito ndogo sigete ni matenga pa koto konye. Kware koto konya okwane na relevant authority. Eza no mogava ni commissioner ose mo disease ose nonya gachagua ose nonya William Ruto no mosani otomaete. Mokwane nere ora to konye ndubo na bafanya biashara ba Nyamira. Tora atuara ga stay order to ganyete moto na chere chi license next week kobwa go sieka buna tu asie kire bono tu achireka abantu ba aba go chikonyore mechande menge na sensemo ye serikali enene e serikali eli geri kwanza buya teto tenenia eto stay order sinke tora ikera next week tona chere chi license koto sieki go buna bakora ekino goita ebiasara goita development industry na go chanda banda bangi sana na baigangati yabanyene chiba kurwa se county Nyamira chi chaba chigo sie quality kolia lero sema tuende tufunge biashara na tuko na maloan tuko na watoto shule hata school fees ya tuyalipa tumalize rent za wenyewe bando tunandaiwa hatuna pesa ya kulipa bando atuyauza chochote na stoko bando tumechukiza kwanza zingine kama leo kama hii pombe ya kuuza vikombe hii Leo tumesikiza na ni pombe ya kuharibika na wiki moja. Sasa hata tumezangaa venye tumekuja meeting tukifikiri tunakuja kuitwa tupewe advice venye tutafanya kazi na tulipe license imekuwa ni ngumu. Tumeingia leo na tumefungiwa na county government yetu ya Nyamira ndio imetuleta down kwa hii license. Sisi hata hatuna uwezo juu tuli apply na tumeambiwa tutakata tumejaribu kuomba nafasi tumenyimwa. Hata tumepata na mshtuko kubwa sana kujileta meeting wote wa wafanyabiashara wa mabaa na tumepata tukiambiwa tufunge biashara na tuende nyumbani. Na wafanyikazi tuko nao tuko na madeni hata tumesinda tutaelekea wapi tukoeta kote buna ama chika marua chenchire twanyoro te byoro basale nenga tosieke biashara abangi otora sinyo bacharento ama endage toko na toko egua se madeni ato nyimuna tuachie kabono ya no nere ndio mwenye nga kitora akane ebiyo mbenga kitogoja ngosa ba abale concern batorengera linga abanya biashara kurua no toko somere abana no toko toa kana chirende no toko kora kiregendo atukatai fighting illicit brew is a good cause but kiasi mbovu isifanye waribu kila kitu kuna pombe mbaya haramu atujakata na ni vizuri inaendelea kupigwa vita lakini bado kuna wabe wanafanya biashara wanauza ile pombe mzuri ambayo inahitajika mbona wafungia wote lakini akarango cha somo kutana bunoyo kutarato van special ninganko tebi warning bande gokora na mago tebi ngendu che ke biashara ntebi angono no yo tekeret na bano rais yete sare na deputy president arabu kamambia tebi na yega sia ya elire without notice by the electorate na kiara iwe so we have got actually the shock of the year and really ndo ma tingito gokora biashara debi ma tingito ko survive
Oko saba kwa bonchori ya baba okoro bonchori wechi base county ya Nyamira ngochase serikali ye county ya Nyamira. Kweni kiabuna ya birgegwe soana niya aso buango iliwaira nerele obonchori wabo. Guripote ya Eta Television kuruwa se wadi ya township ye kutoka se bunge ya West Mogirango imeye county ya Nyamira. Lieta lia negonkoro kwa Ogero Peter.